kuna mcheza feramu moja amejitokeza na njia zake za kipekee. Anajulikana kama vile Papa Freddy, anakipenda ngamwaya. Bonjour President Excellency, comment Papa Fred? Mimi nafanya business legit na Nairobi na international. Nguo kemikali yangu special. Kama ngapata pesa kidogo, minga mwaya ili kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF, ngalipa deni World Bank. Kama pesa ngabaki, singagawana Kenya mzima, kila mtu 2 million, 2 million. Wewe kama ngapenda idea, piga telefone yangu. Tufanye business legit baba. Kenya at 60. Ah, mwisho.